Ah, basi, asante sana. Kote boli. Kote boli. Kote ai presidenti. Taga talamataga. Kote achokto ekigi. Kongoi, Mheshimiwa Rais, karibu sana. Orani kokigoi meche ngasarta negoi. Ata kule kutoka Sigor, Mheshimiwa Rais. Ata kule kutoka Sigor, Mheshimiwa Rais, kwenda Chebunyo na Sigor kwenda Longisa. Nataka uamurishe huyu contractor siku ya leo aweze kufanya maintenance ahead of work, ndio wananchi waweze kupitia hiyo barabara vizuri. Tukimalizana na hizi, Mheshimiwa Rais, hii ya Kiogong twende ile ya Chebole, kindly Mheshimiwa Rais, tukuje ya Kapkwen, Olbutio, Shongeroi, tufikishe mpaka ndani. Kwa mambo na barabara, Mheshimiwa Rais, hii inchi yetu ya Chepalungu iko shida mingi sana wakati wa mvua. Nimepoteza kama madaraja matatu. Mheshimiwa Murkomen, kukuto oriton tarachet, nipaka aptambuliet, okako mwako le contractor kuripote niko malu. Nga Mungu inyon today, nisaidie na daraja lingine moja. Kuweza kukonnect kutoka Sigor na Chebunyo, mali inaitwa Chepkosa, ikipitia Tilango. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, kuna ma... Pokaze? Mama jabu suna tet. Moibu perberi yet kwenye tu yet. Kunyamaze. Aya, endelea. Tunataka kukuambia asante sana. Ukikuwa deputy president, uliputupatia maji ya 1.7 billion. Ambayo mwenye umelainisha. Pe chote etkobe ndiko punde Kiogong, paka ulimpo Sigor. Amacho asomin, koke chengi mbaret, hapa karibu olesui. Uambie PS, akuja afanye survey, we mwenyewe, utuweke pesa ndia wana inje wapate kupata maji. Tukingoje yo maneno ya tank, Mheshimiwa Rais, awa watu walikusanyika siku moja, wakatengeneza their borehole, hapa Kapke Sosio. Shida yao kubwa ni stima. Nimeenda kule Lake Victoria, wakanipatia pesa kidogo kama 2 million. Haitoshi Mheshimiwa Rais. Waambie wanipatie 5 million, tuwaweke solar iweze kupamba maji hapa Kapke Sosio. Ya mwisho Mheshimiwa Rais, ya mwisho. Kule Sigor, kungetakikana kuwa na university. Ndia wananchi waweze pia kupata kitu ya kuweza kuweka kwa mfuko. Huyu Mheshimiwa Isaac alikuwa amechenga shule kule Mismis. Mimi, CDF, nimeweka 15 million. Na kuomba tu kwa heshima, niongeze 20 million, tuweze kumaliza shule ya Mismis, tuhamishe wanafunzi waende huko, unipatie university, ikuje Sigor. Hiyo tunakuomba Mheshimiwa Rais. Neletu unen, tunakushukuru sana. Mbolea imeshuka chini kutoka 6,500 hadi 2,500. Ni kuombe kwa minajili ya wananchi wa hapa. Nga Mungu ipo simbolea, puswege swego ra, chomba bande siko tore to pichu. Hiyo tunakuomba. Mheshimiwa Rais. Itora. Asimo ndaye ndiro. Itore. You are the second president ambaye amekuja leo Kapke Sosio. The first president ambaye alikuwa amekuja hapa kokiigure na Ramoi. Ogi nyoko yote sukuli tap Kapke Sosio. Nga Mungu aiturai ndiro masindana nena albasit. Lele mwa bichiko le yelchi sukuli ni basit Mheshimiwa Rais. Yani, asike azirge le Kapke Sosio, okay, le donated by His Excellency Dr. William Samoyara Ruto. Asante sana na Mungu aweze kukubariki. Thank you so much. Huyu mjumbe wenu ameongea vizuri. Hiyo mambo ya sola, ya maji, ya borehole hapa, hiyo milioni tano tutampatia. Hiyo maneno ya maji amesema ile itatengenezwa hapa, tayari PS wangu bwana Korira najua. So mtakunywa hiyo maji. Na ile kazi nyingine, shule ile amesema pale Mismis. So nitatuma sasa, wewe wacha. Nitatuma kwanza PS wangu akuja afanye assessment. Kama inahitaji hiyo 20 million tutakupatia.
Kama inahitaji chini kidogo tutakupatia. Kama inahitaji juu kidogo tutakupatia. Sinamna hiyo? So nitatumana hiyo assessment ifanyike. Na hii gapke socio kwa shule. Munasema munataka ikuwe na bus. Bus. Baada ya mwezi moja nitatumana bus ya gapke socio. Lakini hii Agot nga ka onge ti no mwanga leke jangi. Pocha mane jiji Mandazi ni. Eh? Eh? Nyone UDA ananwe ndiko pete. Nyona ano. Uyu Mandazi aendele kumangamanga ama akuje UDA. Wale wanasema UDA akuje UDA nione. Wewe Mandazi. Wanasema amri ya wananchi ndio amri ya Mungu. Sawa sawa. Tumekubaliana? UDA, mimi niko UDA tiari. Kwa sababu wao unasema nikuje na niko tiari. Haya, asante Mheshimiwa Rais. Ngoja. Wacha sasa nimpatie kabla ya governor wetu, wacha nimpatie senator. Wewe senator sema jambo.